Waislamu nchini wametakiwa kuwa na ushirikiano na mshikamano katika kuhakikisha kuwa wanasimamia vyema majukumu yao katika jamii. Akizungumza katika sherehe ya Maulid ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoandaliwa na Al-Madrasa Siratul Mustaqima yaliyofanyika katika viwanja vya Kwa Binti Amrani Kiswani Unguja, mwakilishi wa jimbo la Mpendae ambaye ni naibu waziri wa maji, nishati na madini, Shaban Ali Othman, amewataka walimu wa madrasa kuwa pamoja katika kuhakikisha kuwa wanashirikiana na kuwasaidia wale ambao elimu yao ya dini ipo chini. Mungu aendelee kuwabariki na watie nguvu, muendelee kushirikiana na kushikamana kwa pamoja katika lengo lile lile la kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu mtukufu, lakini na kuendelea kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, mabibi na mabwana ambao mko mbele yangu, mimi nimealikwa siku ya leo si kwamba ni maalum sana, lakini katika lile ambalo katibu amelieleza la kuendeleza ushirikiano na mshikamano tulionao katika maeneo yetu, lakini na sisi wengine ambao Mungu ametujalia nafasi za kutawala katika maeneo yetu ya utawala pamoja na watu ambao tunawahudumia. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii adhimu sana kwa niaba pia ya viongozi wenzangu kuendelea kusema tunawashukuru, tena tunawashukuru sana sana, na Mungu aendelee kukuza ushirikiano tulionao uendelee kudumu milele na milele. Lakini huu si kwa sababu ya sisi viongozi, itakuwa ni sehemu ya hotuba yangu kwa kuasa na kuomba sana Waislamu, madrasa zote zilizopo na zile ambazo kwa siku ya leo hazikupata nafasi ya kuwepo hapa, tuendelee kwa kila mmoja kufikiria namna ya kushirikiana vyema na mwenziwe, kuendelea kufikiria namna bora ya kuwasaidia wale ambao wako chini katika elimu hizi, ili nao waweze kunyanyuka na wote kwa pamoja tuwe na sauti moja, tuwe na nguvu moja katika kuipigania dini yetu ya Kiislamu, kizingatia kwamba kwa sasa hivi lazima tuseme ukweli, dini yetu imekuwa inakabiliwa na changamoto nyingi. Mashetani na maibilisi wamekuwa na nguvu zaidi, kwa hiyo inahitaji tuwe na uimara wa nafsi, lakini tuwe na utayari pia katika kuhakikisha tunashinda vita vyote, na mwisho wa siku kama tulivyoipokea kutoka kwa waliotukabidhi waliotangulia, Mungu wa rehemu, na sisi tunawarithisha kwa watoto wetu, kwa jukuu zetu, dini hii ikiwa salama salimini, ili vizazi na vizazi viendelee kunufaika na dini yetu ya Kiislamu, lakini waendelee kuwa jamii bora zenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, lakini na kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akizungumzia kuhusiana na malezi kwa vijana katika madrasa, mwakilishi Shabani anasema kubwa zaidi naloomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kuhimizana yaliyo mema, tuendelee kuwalea watoto wetu katika malezi ambayo vitabu vyetu vya dini vinatuongoza. Mimi naamini dini yetu imekamilika na imeanza kutoa mafundisho kutoka mtoto anazaliwa mpaka siku ya mwisho kiumbe kinafukiwa. Kwa hiyo hatuna namna ya kuenda nje ya mstari ambao tumechorewa. Tukawalea watoto wetu katika maadili ambayo dini yetu inataka, ili jamii na jamii huko mbele ziweze kuwa zinaendelea kuona umuhimu wa wao kuwa Waislamu, lakini wao kuwa wanadamu, na mwisho wa siku kumtambua aliyewaumba na kuendelea kumtukuza kiongozi wetu ambaye tumepewa kama zawadi. Wenzetu walitamani hizo umma zilizopita ziwe na Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu akasema hawa ndio wanaostahili kuwa na kiongozi huyu. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kuacha kumkumbatia, kumtaja kila wakati na kila tunapopata nafasi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa jamii ambayo yeye mwenyewe ameiridhia, lakini atakuwa ameikubali na kuipa kheri na baraka zake insha Allah taala. Mwisho kabisa,
naomba niwaombe sana. Naomba nyote kwa pamoja. Dini yetu inatuhimiza swala la amani. Dini yetu hii ya Kiislamu. Tuendelee kuhubiri amani katika madrasa zetu, katika masjidi zetu, katika jamii zetu na katika kila mikusanyiko. Viongozi wetu wa nchi hii akiwemo rais wetu, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuwa ni muumini mkubwa wa amani katika nchi yetu. Wote tumekuwa tukimshuhudia katika sala za Ijumaa katika misikiti tofauti tofauti. Amekuwa akihimiza swala la amani, mshikamano na mashirikiano. Kwa hiyo na nyinyi niwaombe, maana nasi tunapata nafasi kama hizi kama viongozi lazima tutumie jukwaa hili kusema swala la amani halina dini, halina chama cha siasa, halina rangi ya mtu, kwa sababu ni faida kwa kila kiumbe ambacho kipo katika dunia. Kwa hiyo niombeeni sana swala la amani liwe ni kipaumbele kwa kila hatua ambayo tunanyanyua. Kuna wenzetu sasa hivi hapo mataifa ambayo hayawezi hata kukamata masafa, kwa sababu mtu anafikiria akigeuka bomu, akienda mbele risasi, akirudi nyuma njaa. Sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na kisiwa cha amani ambacho tunaweza asubuhi mpaka alfajiri ya siku ya pili kukaa na tukamtaja Mwenyezi Mungu, tukamtaja mtume wake bila hata kurusha changarawe. Kwa hiyo tuendelee kuitumia amani hii tulionayo kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri, lakini tunaendeleza mambo yote ya khairati kwa ajili yetu lakini kwa ajili ya kesho yetu pia. Akimkaribisha mgeni rasmi katibu wa madrasa ya Siratul Mustaqima Ramadan Rashid, akawa na haya kusema kwa wale waliohudhuria katika maulidi haya. Baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala za heri kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli leo ni siku ya furaha sana, kwa sababu tumekaa hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo kubwa sana, na tumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie maulidi haya tuyamalize kwa salama na amani. Lakini kwa upande mwingine, nitoe shukrani dhati kwa mgeni rasmi, kaka yetu, mwakilishi wetu wa jimbo la Mbeleye, Mheshimiwa Shabani Ali Othman, ambaye pia ni naibu waziri wa maji, nishati na madini kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni mtu ambaye kwa kujitoa hana majigambo, ukimwita anaitika, na ndiyo maana muda huu tuko naye. Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie baraka katika kazi zake. Lakini vile vile tunashukuru kwa wale wote ambao tumewaalika, viongozi wa misikiti na waona maimamu wetu kwa misikiti yote, yani kuanzia msikiti Azhar, Masjid Nur, Sheifani yupo, lakini pia msikiti Safina mama mnamuona pale na wengine wengi. Kwa kweli hili jambo ambalo mmetupa kama mkopo, kwa sababu na sisi tunaona umuhimu kwa ajili ya kukaa pamoja ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ndio mlipaji na atakulipeni vile mwema kwa ujio wenu. Lakini vile vile madrasa tofauti ambazo zimekuja hapa zimekuwa na hali ya utulivu. Tumekaa tunasikiliza milango kasaida na mwingine yote ambayo ametajwa hapa katika hali ya utulivu mkubwa sana. Kwa hili Mwenyezi Mungu inshallah akulipeni katika ujira uliokuwa kubwa kabisa. Kuna tabia ya watu kuja maulidini wakakaa vichochoroni. Kwa mnasaba wa shughuli yetu ya leo, tunaona ni wachache ambao wako katika uzio kule, lakini wengi wamekaa katika vikao ambavyo tumeandaa hapa leo. Kwa kweli hili jambo ambalo linaonyesha wazi kwamba tumekuja kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo lengo la kumsalia mtume manake ni kupata ujira na kuweza kuona kwamba
wale ambao wanapinga mauli au wanapinga mambo haya waone kwamba sisi tuna utulivu ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo karibuni sana Sirata Mustaqima, kwa niaba ya viongozi wangu, kwa niaba ya kamati ya wazazi na wote ambao waandamizi katika madrasa yetu, tunakwambieni karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Wamekuja wengi hapa sasa kuwataja majina wote, lakini pia kuna ndugu zetu kutoka Donge wamekuja hapa leo kwa ajili ya kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haji Said Khamis ni mwanafunzi katika madrasati hiyo, amezielezea changamoto zinazowakabili katika madrasati yao kama hapa anavyosoma risala. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, madrasa yetu imekamilika na ina madarasa mawili makubwa, ofisi na maeneo mengine kama yanavyoonekana katika jengo hili. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wale wote waliochangia kwa hali na mali katika kufanikisha ujenzi huu wa madrasa kukamilika. Kwa hakika kile walichokitoa tukikuta mbele ya haki chenye ubora mkubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili ndani ya madrasa yetu. Miongoni mwa changamoto hizo, tunahitaji vikalio kama mazulia, mabusati katika madrasa yetu. Tangu tulipoweka mazulia, sasa yameshachakaa, hali sio nzuri kwa matumizi ya watoto wetu. Pia tunahitaji rangi ya ndani na nje umechakaa sana, pamoja na rangi ya bati ili kuhifadhi lisiharibike. Ukarabati wa vyoo eneo la nyuma ya jengo la madrasa, tuna darasa dogo linalohitaji ukarabati wa madirisha na milango, na pia tunahitaji kuweka plasta nje sababu ukuta wa jengo uko pembezoni mwa bonde na ziwa la Binti Amrani kama linavyoonekana. Tunakabiliwa na tatizo ya malipo ya walimu wanaosomesha, hawapati mshahara wa kujikimu kimaisha. Ukizingatia walimu hawa nao wana familia, wanahitaji kuzisimamia familia zao, ingawa wapo baadhi ya wazee wanajitahidi kuunga mkono juhudi ya kuwasaidia, lakini bado hali ya kujikimu ni duni sana. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa almadrasa Siratul Mustaqima pamoja na kamati ya wazee wa madrasa, tunaleta ombi kwako uwe mlezi na mshauri wa madrasa Siratul Mustaqima ili kushirikiana katika kuikuza madrasa hii ili zidi kuwa na maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa, tunamuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema, umri mrefu, busara na hekima, na akupe moyo na wepesi katika kuendeleza mambo ya kujenga dini yetu ya Kiislamu. Asante nyote. Mbali mbali vimeshiriki katika maulidi hayo. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na comment. Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.